Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali. Tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi, miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini, mkabara na tenki la maji, stendi ya zamani au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa wangi ng'ombe, fika Nganda. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0753 769784 au simu namba 0767 34 82 63. Kwa hiyo mimi nikishapishwa na yeye, tuhamie TARURA kuhakikisha hii barabara, kwa sababu ndo njia pekee ya kuwasaidia watu wa maeneo haya. Sawa jamani? Sawa. Hii milima hata mimi kajasho kametoka toka, nikasema lazima nifike. Lakini tungekuwa hapa na hii barabara tungepita huko, ndio jamani? Ndio. Mama mmoja pale anasema, mwanangu hangaika na hii barabara, siku nyingine tukupokee, tukufungulie mlango kwenye gari. Atuambia sisi wananchi wa huku kata hii ya Rupingu tuna maisha magumu, hususani upande wa maji. Hatuna barabara kama unavyoona, mazingira kama haya barabara tunapata shida. Tungewezeshwa barabara ya kwenda Ludewa, inakuwa unafuu kidogo, mtu unafanya mazao yako, unabeba, unachipa miogo kwa wingi. Barabara huku hatuna, hata bodaboda hazifiki. Mizigo yetu sisi tunatumia kusafirisha kwa kichwa na miguu. Kwa ujumla changamoto ni kubwa. Hakuna njia nyingine tena zaidi ya hii kwa miguu. Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali. Tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi, miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini, mkabara na tenki la maji, stendi ya zamani au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa wangi ng'ombe, fika Nganda. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0753 769784 au simu namba 0767 34 82 63.